ile ya kufinya na yani kabla ile kutaka ile moisture. Unaelewa? Ile moisture. Unajua contractors wengi hawekangi ile mara. Wakiweka mara unapata ukiweka leo inakuja na soko. Sasa hii ambia ule jamaa mheshimiwa mbunge amesema kabla aondoke kwa hii barabara. Na kuona ile kanyage hii baraba alafu kishabaliza wamwagilie maji ya moisture alafu pale kwa makalabat drainage system na kuona drainage ile kufanya hii barabara tukitengeneza ile za mabati au kwa wani ya kati ya kiasi kubwa na wasiwasi sawa. So ambiana huyo mheshimiwa kwa serious about this road, za kwetu za good job.